Nataka niambie president wangu Raila Amolo Odinga na Martha Wangari Karua, my deputy president, Baba Padruto, Padruto Baba, tarehe 20 ndo tunaenda election. Tulikuwa home up, tulikuwa home up, tulikuwa wapi? Tulikuwa wapi? Nataka niambie Ruto, kwa sababu anasema hiki imeharibika na ametengenezea biki ya Musali, ya Musali ya mdawa di ofisi, aniambie katiba inaruhusu wapi ati bwana ni prime minister bibi yake ako na ofisi. Bwana William Ruto, wewe William Ruto, najua unanisikizanga wewe tarehe 20 wewe mwanaume wewe, upande usipande unaenda nyumbani. Ruto mas, nikimalizia kwa sababu muda huko, nataka niambie Ruto kwa sababu yeye ni mwanaume na pia